Mus. Teleza mope. Eh? Ndio nakwambia make sure imeshika kwanza. Slippery ball. Eh? Slippery wire. Ndio nakwambia uchunge kwanza ka. Umebakisha mita tano, hata mita mbili ifiki. Mita ni? Eh. Niko slide ndio nimeenda hapo nipo. Si adjust. Eh, panda hivyo, design ya kando kando hivyo. Ah ah. Hivyo venye moja bila kupitanisha miguu. Hiyo kupitanisha miguu ndio mbaya. Upande hivi, eh? Ko sawa. Tulie kwanza.